Kwa majina ni Stanley Ali. Nina aya ya kumbukumbu inalotoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16 linalosema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Natoka kwa shule ya msingi ya Disciples of Mercy. Asanteni.